Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata gauni blouse ya solo ambayo iko na mikanda. Hichi ni kitambaa chetu, kiko na upana wa 22. Ni kidogo, ni kipande tu cha kitenge. Kwa hiyo nimekikunja chote mara 4 kama mnavyoona hapa nilivyokunja. Kwa kifuatacho nitakwenda kuanza kukata huku. Kwa hiyo nitasogeza kwa huku, nitakwenda kupima inchi 5 kwa sababu ni ya mkanda ambapo lazima nitatoa inchi 5. Kwa hiyo nitapima, nitatoa hata inchi 4 hapa hivi. Inchi 4 iko hapo. Baada ya hapo nitakwenda kupima shingo yangu. Nitaweka shingo ya 3.5 hapa hivi. Na baada ya hapo kutoka huku nitapima mkono wangu. Nimeshatoa inchi 4 kwa hapa na maanisha nimetoa inchi 4 huku. Kwa hiyo inchi 4 yangu nitapima hivi kutoka huku kwenye hii pembe, kisha nitaweka palipo na kwapa yangu, nitaweka kwenye 7.5. naona. Shingo yangu nimeshasema nimeweka 3.5 kutoka kwenye huu mstari ambao tumeushusha. 3.5 iko hapa. Kwa hiyo nitanyosha kuja hapa kwenye kwapa yangu, iko hapo. Basi nitakwenda kukata shingo namna hii. Namna hiyo. Lakini kabla ya kukata kuna kitu ambacho tulitakiwa tukisawazishe. Kama urefu huku tumesema ni 22, huku hivi ni 22. Kwa hiyo na huku tunatakiwa tuwe na 22. Kwa hiyo tutaanza kuweka alama palipo na 22. 22. Jinsi tu ambapo huwa tunakata toboa, ndivyo tunavyofanya hapa. 22. Kwa hiyo pia huku nitakwenda kukata. Mpaka hapa nimemaliza kukata blouse yangu. Unaweza kaamua huku kaiachanisha kidogo kwa hapa. Unaweza kaikatia hapa kama hutaki mwage sana, kwa sababu kwapa yetu imeishia hapa. Unaweza kaikatia hapa halafu kaja ukapaunga, au kaiache kamwaga hivi hivi. Mimi naiacha hivi hivi. Kwa hiyo kama mnavyoona, hii ndio blouse yetu iko hivi hivi. Na hapa tutakwenda kuweka mikanda. Hapa. Lakini pia shingo ya mbele mimi nataka ishuke kidogo. Kwa hiyo nitakwenda kuishusha kiasi kama hivi. Naona hapa ambapo niko nafanya ili kuweza kutofautisha shingo ya mbele na ya nyuma namna hii. Baada ya hapa nitakwenda kukata mikanda na nitakatia pia line. Line nitaikata kama hivi. Nikate kwa na mikanda, nimetoa inchi 5. Kwa hiyo kama nimetoa inchi 5, natakiwa mkanda mmoja uwe na urefu wa inchi 10. Mimi hapa nitapima 11. Hapa 11, hiyo inchi 1 ni kwa ajili ya kushonia. Kwa hiyo urefu hapa ni 11. Upana nitaweka inchi 2 tu hapa hivi. Basi nitakata. Namna hii. Tenganisha vizuri. Alafu tutaachanisha hapa. Unaona? Kwa hiyo wakati wa kushona na waonyesha tu kwanza hapa. Hii ndio mikanda yetu. Kwanza imezidi sana. Nimekata 4, sorry. Kwa hiyo nitakwenda kupima sasa hivi upya. Nitapima urefu wa 11 ama 12 na balance huko. Nitapima kwenye 12 hapa. Naona hivyo. Kwa hiyo hii mikanda itakuja ikae huku. Itakaa huku, lakini kwa sasa ngoja tukatie line. Hii ni line yetu, iko mita 1. Kwa hiyo nitakwenda kukunja mara 4 kama ambavyo nilikunja kitambaa cha nguo yetu, cha blouse yetu namna hii. Baada ya kukunja hivyo, nitachukua kipande changu hiki cha blouse
Nitakwenda kukiweka kwa juu. Nitakiweka kwa juu ili niweze kutoa kopi ya kila kitu, kuanzia shingo na mikono. Hakikisha unalinganisha sehemu ya shingo na mikono. Nitakwenda kukata shingo ya nyuma kama inavyoonekana hapa. Namna hiyo. Alafu baada ya hapo, urefu kwa huku uko unaishia hapa. Kwa hiyo nitatoa, alafu nitakata huku. Tupime kwanza tuone. Hapa hivi. Huku kuna 20. Namna hiyo. Kwa hiyo pia line yetu tumeikata. Hatua inayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona. Okay wapendwa, tutakwenda kuanza kushona blouse yetu hii, ambapo hii ndio mikono yetu ambayo nimekanda nitakao kwenda kuishona. Nimeweka upana wa inchi 3, unaweza ukapunguza, ni sawa utakavyoona mwenyewe. Na marefu hapa nimekunya mara 2. Kina marefu, kipande kimoja kina marefu ya 5.5. Ni kwa sababu nilitoa inchi 5. Kwa hiyo ile nusu inchi ni kwa ajili ya kushonea. Kifuatacho nitakwenda kushona hii sehemu. Nitaishona kwa hapa, nitashona mpaka mwisho, na hii nitashona mpaka mwisho. Basi nimeshashona kama hivyo wapendwa. Nitakwenda kufungua ndani nje, nje ndani, kama ambavyo ninavyofanya hapa. Namna hii, na kingine nitakifungua hivyo hivyo. Basi hii ndio mikanda yangu kama mnavyoona wapendwa. Nitakwenda kushona kama ifuatavyo. Na hichi ndio kipande chetu cha blouse yetu, na hii ndo line yetu. Ikumbukwe shingo yetu tulikata mbele na nyuma. Ya mbele tulipunguza kidogo kama mnavyoona hapa, ya mbele imeshuka. Kwa hiyo wakati wa kushona ukumbuke hicho kitu, tena weka alama ili visije vikakuchanganya, huku mbele na huku ni mbele. Kwa hiyo tutakwenda kushona namna hii. Tutafungua hichi kipande namna hii kama kinavyoonekana hapa, na hiki pia nitakifungua namna hii. Ikumbukwe huko ni nje mwa kitambaa. Kwa hiyo kumbuka sehemu ya shingo zifanane namna hii. Kwa hiyo hapa ndo sehemu yetu ya shingo kwa mbele. Tutakwenda kushona na mkono wetu tutaweka maeneo haya shingo inapoishia. Kwa hiyo utahakikisha mkono utakwenda kushona kwa hapa, utakazia utashona, na upande huu wa pili utashona hii sehemu. Kwa utakuwa umeshona hizi pande zote. Lakini ukiwa unashona utakuwa unashona pamoja na line kama ifuatavyo. Utakwenda kushona hivi. Kwa hiyo hii sehemu utakapoanza kushona utashona hivi, utashona mpaka hii sehemu ya hapo utaendelea kushona. Utashona pia utafika hii sehemu. Huu mkanda mwingine uko hapa, utaweka hivi. Kwa hiyo utashona tena na hapo utaendelea kushona. Alafu ukifika hii sehemu, huu mkanda utauchomoa. Ukishauchomoa hivi utaweka kwa kungoja nishone kisha niwaonyeshe. Okay, napenda kama mnavyoona blouse yetu, ngoja nifungue hivi kwa ndani ili muweze kuelewa kile ambacho nilikuwa nikiwaambia. Unaona nilivyoshona? Naona ilivyo hapa. Kwa hiyo mimi nilishona kama ambavyo niliwaambia, huku kwa ndani nilizungusha kote, wakati huo nikiweka mikanda yangu. Kwa hiyo kwa ndani patakuwa hivi kama mnavyoona, na kwa nje. Kwa hiyo hapa unaweza ukavifanya vikawa double kama hujatumia line.
Yaani ukatumia kitambaa tu cha kawaida ambacho ni kizuri. Unakuwa na ngazi mbili au unaigeuzia humu kwa ndani. Kwa unaweza kuvaa ndani ama nje, vyovyote vile utakavyoona. Kwa sasa tutavalia kwa huku kwa sababu ndiko kitambaa chetu kipo huko. Kwa hiyo mnaweza kuona mikononi mikanda yangu ndo hii kwa hapa na kila kitu. Na somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Asanteni. Basi wapendwa, naamini mmeelewa somo letu. Basi usisahau kusubscribe kwa channel hii ili usiendelee kupitwa na masomo yanayokuja. Asanteni.